jua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu itaita kula mdugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na volume clubs nne. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi. Amepatwa ndani ya room yake huko 1602 pale inaitwa aje? La Mec. Kwenye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advance. Akashikwa nikapigiwa simu ndugu yake ameshika kuja mtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind this walls. Tutoke hapa kama media, tutafute story. Amenipiga ngumi. President, yes. Swali la mwisho. Kwa hivyo ina maana atoki. Atoki paka bwana wangu fika na nilipo. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is he mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah? Eh. Ndio hiyo bro. Umenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa? Please tell Kenyans if you did it. I have the full beat. Eric, unaweza tuonyesha pia sisi pia? Unaweza tuonyesha sisi pia? This side. Ndio hapo. Amenidonga ngumi akanishika hapa kaniguana. Ndio hapo. I'm doing this so that he does not leave this gate. Eric, kuja hapa. Na mimi naheshimu wa Tanzania. Wa Tanzania don't get it twisted. Amoneza angekuja Tanzania angesema Eric amenita Kenya amenitenda dhambi. Sasa nasema ukweli siku zangu kusema. Mimi napenda Tanzania huko ni kwetu. That's my second home. So msidanganywe wa Tanzania. Mwambie kitu Amoneza amefanya. Eric, do you have proof Amoneza?